Kwanza pole kwa msiba, na ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani na ulikuwa upo vipi na marehemu Zeibi? Naitwa Sabrina Sirikwa na Zeibi alikuwa mdogo wangu. Na Zeibi alikuwa ni mtoto wangapi kwenye familia yenu? Alikuwa mtoto wa 6. Taarifa yake ya msiba watu wameipata kwenye mitandao ya kijamii, tukaona kama Global TV tuweze kufika nyumbani hapa na tujue labda chanzo cha kifo chake. Zeibi alikuwa na afya yake, alikuwa tu yuko vizuri. Alikuwa na shida ya vidonda vya tumbo. Alipatwa na vidonda vya tumbo juzi, mimi sikuwepo, lakini niliwasiliana naye katika simu. Akaniambia kwamba anajisikia vibaya na yuko hospitali. Jana nikampigia, nimeongea naye, ilikuwa saa 1 usiku. Akaniambia bado najisikia vibaya. Nikamwambia basi inshallah Mwenyezi Mungu atakupatia afifu, utapona. Basi tukaongea. Asante, usiku mwema basi. Na alikuwa kwenye hali gani wakati mnazungumza? Alikuwa yuko katika hali ya kawaida, kwa sababu unajua mtu akiwa kwenye simu, nikiwa mnaongea kwenye simu, nilikuwa nikimsikia kawaida tu, kwa sababu kwanza alikuwa hanaga sauti kubwa. Na umauti umemkuta muda gani na akiwa wapi sasa? Umauti umemkuta usiku akiwa hospitali bado analazwa. Taarifa zake tukazipata asubuhi. Na je, ameacha mume na watoto? Hapana, Zeibi hakuwa na mume wala hakuwa na mtoto. Na taratibu za mazishi zikoje sasa hapa nyumbani? Taratibu za mazishi zipo na kuna kaka ambaye anafuatilia, nadhani ikifika saa 10 inshallah tutampumzisha ndugu yetu. Na mnatarajia kumpumzisha kwenye makaburi gani na ni wapi? Makaburi ya Segelea mwisho. Binafsi yako wewe kama dada, ni kitu gani ambacho unakikumbuka kwa marehemu mdogo wako Zeibi ambaye ameacha alama kubwa kwenye muziki wa Bongo Flava? Zeibi alikuwa hana tabu kwa kweli, hasa kwenye familia, hasifahamu kwenye Bongo Flava, japokuwa ilikuwa ni muda mrefu, lakini kwa familia alikuwa hana tabu. Kwanza alikuwa hana shida na mtu. Mambo yake tu ilikuwa ya shida, yani ni mtu ambaye alikuwa hataki maneno, mtu wa kawaida sana. Ipo siku ambayo ushawahi kumuuliza enzi za uhai wake kwa nini aliachana na muziki na akawa kimya sana? Aliamua tu kubadilisha kazi, akawa anafanya biashara zake. Aliona muda sasa umefika kuachana na muziki, afanye kazi zake. Kwako kama dada ulilichukuliaje hilo? Kwa sababu alitengeneza umaarufu mkubwa sana, tulianza kumsikia akiwa na Inspector Harun kwenye nyimbo ya Gado, na baadaye tukaja kujasikia remix na ya Gado yeye akiwa na Juma Nature, wasanii wakubwa kutoka ukanda wa Temeke, lakini na mambo mengi alikuwa akiyafanya kwenye muziki yalikuwa akimpaisha na kumfanya kuwa star wa kike wa rap hapa nchini Tanzania. Sikuweza kumwazia chochote, kufikiria chochote, kwa sababu tayari mwenyewe alishaona umri wake kwa sasa. Hataki tena muziki, anataka kubadilisha kazi. Na yeye alikuwa ni maamuzi yake. Kwa hiyo nisingeweza kumkataza. Neno lako kwa wadau waliokuwa wakimfahamu Zeibi enzi za uhai wake na kazi zake ni lipi kama dada? Ndio hivyo tu, tumepata msiba, tunaomba tushirikiane nao. Watakayepata muda nafasi, tunaomba tushirikiane katika mazishi. Pole sana dadangu. Asante. Na nikumbushe jina lako. Sabrina Sirikwa. Asante. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.